Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji, tujuzane yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa kwa wakati huu, na hapa tunagusia taarifa kutoka huko Mashariki ya Kati katika taifa la Israel, ambapo kuna mashambulizi yaliyofanyika siku ya Jumanne Agosti 18, 2026, ambapo Israel ilishambulia kambi ya kijeshi ya Abu al-Duhur nchini Syria, na kwa mujibu wa taarifa za Syria, mashambulizi 8 ya anga yalilenga njia ya ndege na maeneo ya kuhifadhia vifaa katika kambi hiyo, na Israel yenyewe ikasema mashambulizi hayo yalifanyika kwa hofu kwamba wanajeshi wa Uturuki wangetumwa katika kambi hiyo, jambo ambalo Israel ililiona kama tishio kwa usalama wake. Sasa Marekani kupitia mjumbe wake Tom Barrack imelaani hatua hiyo na kusema kwamba ni ongezeko la mvutano lisilo la lazima. Taarifa inasema Marekani imeikosoa Israel kwa kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya kambi ya kijeshi ya Syria ya Abu al-Duhur iliyopo karibu na mpaka wa Uturuki, ikisema hatua hiyo ni ongezeko la mvutano lisilo la lazima ambalo halisaidii kuimarisha utulivu wa eneo hilo. Televisheni ya taifa ya Syria iliripoti kuwa mashambulizi 4 yalilenga uwanja wa ndege pamoja na maeneo ya kuhifadhia vifaa katika kambi hiyo siku ya Jumanne, huku hakuna taarifa za vifo au majeruhi zilizotolewa. Mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump kwa masuala ya Syria na Iraq, Tom Barrack, ambaye pia ni balozi wa Marekani nchini Uturuki, alikosoa mashambulizi hayo kupitia mtandao wa X. Barrack alisema Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi hayo, akieleza kuwa hayasaidii juhudi za kuleta utulivu katika eneo hilo. Syria na Uturuki zimeishutumu Israel kwa kutekeleza mashambulizi hayo na kuonya kuwa hatua hiyo inaweza kuongeza zaidi mvutano wa kikanda. Kwa upande wake, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema shambulizi hilo lilifanyika baada ya Syria kuwa karibu kukiuka hali ya usalama iliyokubaliwa kutokana na kuruhusu wanajeshi wa Uturuki kupelekwa katika kambi hiyo. Israel imesema ilikuwa imeionya Syria mara kadhaa kwamba uwepo wa wanajeshi wa Uturuki katika eneo hilo ungekuwa tishio kwa usalama wake, lakini Damascus ilipuuza maonyo hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imelaani mashambulizi hayo kama kitendo cha uchokozi kisicho na sababu, ikisema yanatishia usalama na utulivu wa eneo hilo. Uturuki kwa upande wake imekataa madai ya Israel kwamba uwepo wake wa kijeshi nchini Syria ni tishio kwa usalama wa Israel. Ankara imesema madai hayo yanatumika kuhalalisha mashambulizi ambayo imeyaita ni kinyume cha sheria dhidi ya mamlaka na ardhi ya Syria. Qatar, Misri na Saudi Arabia ni miongoni mwa nchi zilizolaani mashambulizi hayo. Mvutano kati ya Israel na Uturuki kuhusu Syria umeongezeka tangu kuanguka utawala wa Bashar al-Assad mwezi Disemba 2024. Tangu wakati huo, Israel imefanya mamia ya mashambulizi dhidi ya maeneo mbalimbali nchini Syria, hasa ikilenga miundombinu na silaha za zamani za kijeshi za Syria. Israel pia imechukua udhibiti wa eneo la Bafa kusini mwa Syria lililokuwa likisimamiwa na Umoja wa Mataifa, ambako vikosi vyake bado vipo. Wakati huo huo, mamlaka mpya za Syria zimesema hazitafuti mgogoro na Israel, huku Israel ikiendelea kuwa na wasiwasi kuhusu serikali mpya inayoongozwa na viongozi waliowahi kuwa sehemu ya makundi ya waasi wenye misimamo ya Kiislamu. Mazungumzo yanayoongozwa na Marekani kati ya Israel na Syria kuhusu makubaliano ya kiusalama yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini hadi sasa hajazaa makubaliano ya mwisho. Katika sehemu nyingi za Mashariki ya Kati kumekuwa na matishio ya kiusalama kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mpaka huu ambao unatenganisha Syria, Israel, lakini ile sehemu ambayo inatenganisha Syria pamoja na Uturuki. Kwa kiasi kikubwa Israel imekuwa ina wasiwasi mkubwa sana juu ya uwepo wa wanajeshi wa Uturuki nchini Syria, kwa sababu inaona ni tishio la kiusalama. Ndio maana Israel iliidhinisha mashambulizi hayo huko katika kambi ya Abu al-Duhur mpakani kabisa na Uturuki. Kambi hiyo iko pale nchini Syria, kitu ambacho Syria wamesema, lakini Uturuki wamesema, Saudi Arabia wamesema, Qatar, Misri, kwamba ni ishara ya kuvunjika kwa amani katika eneo la ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, huku Marekani imeikosoa vilivyo nchi ya Israel kwamba imekosea kufanya mashambulizi, lakini ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema kwamba mashambulizi hayo ni njia ya kujihami kutoingia kwa wanajeshi wa Uturuki pale nchini Syria. Basi nitakujuza yote ambayo yatakayoendelea kutokea huko
katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kwingineko duniani.